Asante sana kwa kutuazima muda wako mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Philip Omondi. Serikali imewahakikishia wa Kenya waliojisajili awali kwenye bima ya afya ya NHIF kuwa fedha zao hazitapotea ila zitawekwa kwenye bima mpya ya afya ya SHA. Akizungumza katika kaunti ya Kakamega alikoongoza shughuli ya uzinduzi rasmi wa SHA, waziri wa afya Debora Barasa amesema hilo limetiliwa maanani na kuwataka wa Kenya kukubali mchakato huo ili kuzuia hali ya kukosa huduma za afya. Wahudumu wa afya mashinani maarufu kama CHPS aidha wametakiwa kuwa mabalozi wa kutoa hamasisho ili kufaulisha zoezi hilo. Alan Ochanda anaarifu zaidi. Finya number 3. Wakenya wanazidi kujisajili kidijitali kwenye mfumo mpya wa bima ya afya wa SHA baada ya ule wa kale wa NHIF kufutiliwa mbali. Social Health Authority. Zoezi la uzinduzi wa bima hiyo mpya limefanyika katika maeneo tofauti nchini. Waziri wa Afya Debora Barasa akiliongoza mjini Kakamega, katibu katika wizara hiyo Mary Mudhoni akifanya hivyo katika kaunti ya Kisumu. The SHA. Wawili hao wakiondoa wa hofu ya Wakenya waliodhani huenda fedha walizotuma kwenye bima ya NHIF zingekunywa maji. Hata waliokuwa kwa NHIF tukiendelea kuhamisha, mnaenda tu hospitali na mtaonekana. Hakuna haja ya mtu kurudishwa nyumbani. Hakuna hospitali itakurudisha nyumbani. Utatibiwa. Kazi yako tu ni kuregister *147# ama kutokea kwa hospitali ambapo tutakushughulikia na utatibiwa. Mfumo huo wa SHA utakuwa na hazina tatu maalum, yani afya ya msingi, bima ya afya kwa wote na ile ya dharura. Japo utata umezingira mfumo huu mpya, wadadisi wanasema huenda maelezo ya kina hayajakuwepo na sasa wahudumu wa afya wa mashinani, yani community health promoters, wametakiwa kuwa mabalozi wa usajili wa Wakenya. It is important to note that our CHPs are going to play a very, very critical role in the whole of this operation. One, they will help us in terms of registration of individuals. A CHP is one who walks from one household to the other. They are coordinating together with the national administration, the chiefs and the sub-chiefs. They will be able to mobilize people. Population ya Kakamega tuko watu karibu milioni 2.5, na wale ambao wamejisajili ni watu wachache sana, only 23,000. 23,000 ni watu wachache sana ukilinganisha na kaunti zingine. Ikizingatiwa afya ni jukumu lililogatuliwa, serikali za kaunti zimetakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha usajili huo unafaulu, Wakenya wakizidi kujisajili ila kunao wanaokumbana na vizingiti. Tumeambiwa endeni NHIF. NHIF tumefika kwa ofisi, tunaambiwa ya kwamba hakuna, sisi hatujui, hiyo ni shughuli zingine na hii ni nyingine. Kwa hivyo nasema ni kama kuumiza, kama mimi age yangu imesonga mbele sana. Unachukua nafasi yako, unatoka hata pale breakfast, ufika hapa unakuta ya kwamba chenye umekuja hakuna. Baada ya kuwepo kwa takriban miaka 58, hatimaye bima ya afya ya NHIF imefutiliwa mbali na nafasi yake kujazwa na ile ya SHA ambayo itakuwepo kwa utatu. Madhumuni yakiwa ni kuafikia usawa wa uafikiaji wa huduma za afya kote nchini. Alan Ochanda.